Azeni mafans wangu, mimi ndiye Oundo Platnumz, mwenye mnamsikia kwenye YouTube, ngoma zake ni Azeni na video. Manze naomba support yenu. Chochote ambacho uko nacho, nitumie kwa hii namba 0111889574. Naomba tafadhali, mimi niko na talent ya kuimba bila video ndio expensive. Naomba tafadhali mnisupport, mkaweza kufanya hata video moja angalau mbili hivi. Hao wasanii wenye wako na lebo kubwa hao walisupportiwa na watu kama nyinyi. Kama si nyinyi wangefika mahali walipo, walianza kama mimi. Naomba support zenu tafadhali, uwe rafiki, uwe utaki kunisupport kwa hiyo namba 0111889574. Naamini utabarikiwa sana na utabarikiwa sana. Msikize ngoma zangu my fans. Goodbye.